Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu hii leo imefika, na ni uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba, na tunaona kuwa ni uzinduzi wa kipekee kabisa ambao umeweza kufanywa na klabu ya Simba katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na ni tukio kubwa kabisa la kuweza kuwapongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa jukumu hili zito ambalo wameweza kulifanya, na ni kitu ambacho wameweza kuiheshimisha nchi kuweza kuitangaza, lakini pia ni kitu ambacho wameweza kufanya creativity bora kabisa. Na tukio hili lilianza tarehe 19, na tunaona kuwa ni jinsi gani ambavyo wapanda mlima wamekuwa wakionyesha hatua kwa hatua jinsi ambavyo wapo na kibegi cha jezi, lakini kwa sasa kimeweza kufika rasmi, na mashabiki wa klabu ya Simba wanataka kujua jezi zao, kama unavyoweza kuona jinsi gani ambavyo waliweza kubeba begi hilo, wana furaha ya ajabu kabisa kutokana na jinsi gani ambavyo wameweza kuona uzi wa klabu ya Simba, na ni jezi bora kabisa, na kwa kuzingatia jinsi ambavyo utambulisho wake na ukubwa wake, basi unatambua ni kitu bora ambacho kitaweza kuwafikia mashabiki wa klabu ya Simba kwa jezi hizi bora ambazo kila mshabiki wa klabu ya Simba anataka kujua, kutokana na uzinduzi ambao umeweza kufanywa jezi hizi katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na ni historia kubwa ambayo imeweza kuwekwa kwa uzinduzi huu hapa rasmi wa jezi za klabu ya Simba. Na tunaona kuwa Simba imeweza kuweka rekodi kubwa na kuona kuwa virabu vinahitaji kuweza kufanya hivi na kuweza kuzitangaza mali asili zetu, lakini pia na vivutio, kwa kuweza kufanya mambo makubwa kama haya. Unaweza kusema ni tukio kudogo, lakini ni tukio kubwa kabisa, na klabu ya Simba wanatambua jinsi gani ambavyo wanaitangaza Tanzania. Usahau kusubscribe.